tunaonyesha kabisa. Wewe jamani. Maana gisi tunabambia kabisa polisi. Wacha baingie kambini tumamalize na majiwe. Waingie huko. Hapa ni kambi ya Nyarugusu ambapo wakimbizi wanaandamana kuhusu uporaji na mauaji ambayo yanazidi kwenye kambi ya Nyarugusu ya wakimbizi wakifanyiwa na maaskari wa polisi wa Tanzania ambao wanahusika na kulinda. Wameshafanya matukio mengi mpaka wananchi wamechoka. Kwa hiyo kambini Nyarugusu kuna matatizo makubwa sana kupitia maaskari ambao wanaleta kulinda kwa usalama, lakini wenyewe ndo wanachangia kuvunja amani na utulivu.